Mambo vipi? Yes guys, so leo ninataka ni share na nyinyi guys baadhi ya mitindo ya nywele, mitindo ya rasta ambazo mimi binafsi wanapenda kuiweka au kuifunga nikiwa nimesuka rasta guys. Yes, so rasta zangu ni kubwa kubwa kama mnavyoziona. Yes, ni kubwa kubwa, nimesuka kubwa kubwa sana. So nataka ni share na nyinyi, ni simple tu. Mimi napendaga simple styles. Kwa hiyo mimi, manake mimi sio mtu sana wa mambo ya urembo, sijuagi sana mambo ya urembo. So nataka ni share vile vitu mimi napenda guys, au sio? So let's go. Nimeona zilivyo turn out kwa sababu hizi rasta ni chache, alafu kichwa changu kilivyokaa design yake zinakuwa zina lose ukizibana tu moja kwa moja. Kwa mimi napendelea nibane hii style kama mnavyoona, ambayo unaweza sasa ukaachia hivi, ukaweka hivi guys, ukaweka mwenye unavyotaka. Yes, ndio style kubwa ambayo inatumia kubana hizi nywele, kwa sababu inafanya kichwa kionekane rasta, zionekane kama zimejaa. How are you guys? Kwa nimebana hapa, nimebana hapa, alafu nimechukua chache kutoka huku na huku, nikabana tena katikati hivi. Hivi unaona, nimebana hapa na hapa, alafu nikaje nikabana hapa. Kwa hiyo zinakuwa zimejaa kote kote guys. Yes. What do you think? Naonaje style yangu guys? Thank you.